Niwapongeze ndugu wananchi. Sisi tumekuja hapa kama sehemu, kwangu mimi ni mgeni, lakini nimekuja na wageni, unani na wenyeji wenzangu, ambao hawa wenyeji wameniongoza, wamejua wazazi ndio wanaosimamia elimu. Mimi niwaombe sana ndugu wananchi, moja ya kazi na sifa kubwa ya jumuiya ya wazazi ni kusimamia elimu. Tuhakikishe tunawasimamia watoto wetu. Tunapenda kuwakagua watoto wetu. Hali ya vijana wetu imekuwa sio hali nzuri. Vijana wetu wanaangaika sana, lakini pia maadili ya taifa letu kuhusu vijana yamemongonyoka. Tunaomba sisi wananchi, ikiwa na maana kwamba wazazi, tukae tuwafunde vijana wetu, kuhakikisha maadili ya taifa yanasimamiwa ili inavyotakiwa. Mama Samia oye! Hili haya yote Mheshimiwa Mama Samia ametuagiza tuzungumze na wananchi, kuhakikisha tunawafikia wananchi, tunawaeleza kuhusu masuala ya umuhimu wa elimu kwa vijana wetu, lakini kwa watoto wetu. Nawaomba sana tuzingatie taarifa mbalimbali zinazotokea za vijana wetu wanakwenda, ambao wanakwenda kinyume na maadili. Lakini tupende kuhudhuria vikao vya shule kwenye shule zetu zilizotuzunguka ndani ya kata hii, kama shule za msingi, shule za sekondari, lakini vyuo, kuhakikisha vijana wetu tunawafunda katika ile ufundo wa kimaadili ya taifa letu. Nawaomba sana ndugu wananchi, kwa unyenyekevu mkubwa, mimi ni katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Kwa majina naitwa Mtiti Mbasa Jirabi. Ni katibu ambaye nimeteuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye chama ni mwenyekiti wa CCM wa taifa. Kaniamini kuja kufanya kazi wilaya ya Ilala. Sasa kazi yangu kubwa ni kuhakikisha tunafikia wananchi kuhusu masuala ya elimu, mazingira, afya. Mheshimiwa diwani, hapa tulipo, mimi nikipaangalia upande wetu kuna eneo la bonde la mto Msimbazi, si ndio? Huu mto Msimbazi unakwenda zaidi kuendelea kuathiri wananchi. Najua zipo hatua ambazo mmezichukua, na wewe ukiwa kama diwani kwa kushirikiana na mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini kushirikiana na serikali kuu, ikiwa na maana kwamba mkuu wa wilaya, hatua zipo zilizochukuliwa, lakini ni vizuri zaidi tuwaambie wananchi wetu wakae mkao wa kujihami zaidi, kwa sababu mvua zitakazokuwa zinanyesha huko baadaye, kama mkuu wa mkoa alivyoagiza, watu katika maeneo hayo watoke, wapishe eneo hilo ili lisije likawaathiri na kupata vifo vya watu. Mimi niseme kauli yangu ya mwisho, niwape pole sana. Wapo watu walioondoka mbele ya haki kupitia mfereji huo. Hiyo taarifa tunayo, na hiyo taarifa sisi tumeendelea kuidiskasi za kujua nini kinachoendelea. Lakini asante kwa kunikaribisha katika eneo hili. Asante sana.